Tetesi zilizopo huenda ukawa ni kweli kutokana kabisa kwamba na uwezo na kiwango cha mchezaji huyu Fiston Mayele ambaye kwa sasa anakilindima na kukipiga katika klabu ya Pyramid. Imekuwa ni taarifa njema kutokana kabisa kwamba Rais Engineer Hersi ameonekana kuwa kwenye sehemu ya pongezi sana kutoka kwa Fiston Mayele ambaye bado ameendelea kumpongeza na kumheshimu kwa hali ya juu sana. Ila kumekuwa na swala ambalo mpaka sasa hivi kila mwana Yanga ameweza kujivunia na kuweza kukubali kwamba rais wa klabu Yanga alifanya vyema sana. Unaambiwa katika mkataba wa makubaliano dhidi ya klabu ya Pyramid na klabu ya Wananchi, kila klabu atakayokuwa anakwenda mchezaji Fiston Mayele, basi kuna asilimia zaidi ya 3 zinakuja kwenye klabu ya Wananchi. Asilimia 3 katika mkataba wa mchezaji huwa sio ndogo kama vile ambavyo unaweza ukazidharau. Kwa hiyo kama kutakuwa na usajili wa bilioni hata 5, basi asilimia 3 inakuja kwenye klabu ya Yanga katika makubaliano na jinsi ambavyo wakala wa Fiston Mayele pamoja pia na makubaliano ya uongozi ambao ulikuwepo chini ya Rais Engineer Hersi Said. Sasa ni kuhusiana na je, dili la kwenda katika klabu ya Al Ahly litafanikiwa? Tetesi zilizopo sio tu klabu ya Al Ahly, bali kumekuwa na klabu tofauti ambazo zimeonekana kabisa kwamba zina nia ya kutaka kumchukua Fiston Kalala Mayele. Raja Casablanca, Wydad Casablanca na timu tofauti zimeonekana kabisa zikikoshwa na uwezo wa mchezaji huyu, na ni sasao pia Masandawana Mamelodi Sundowns ambao imeonekana kabisa kwamba timu tofauti zimeweza kutuma maskauti kuweza kuzungumza na wakala wa Fiston Mayele, na mpaka hivi sasa ni kwamba hatujajua kilichopo ndani ya moyo wa Fiston Mayele. Je, ni kuchezea katika klabu za hapa ama atasubiria ofa iweze kuja nje ya Afrika hii? Lakini ndani ya Afrika mpaka sasa hivi klabu ya Al Ahly, Mamelodi, Wydad pamoja pia na Raja Casablanca muonekana kukoshwa na uwezo wa mchezaji huyu ambaye yeye ameweza kuhusika kuipeleka hatua ya fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa 2024-2025 klabu ya Pyramid. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba mwamba ameonekana kuwa yeye ndo man of the match, na yeye ameonekana kuwa ni mchezaji wa muhimu ambaye ameweza kufanikisha klabu yake ya Pyramid kuingia mpaka hatua za fainali. Hakuna aliyeamini, hakuna aliyewaza kama klabu ya Pyramid itaweza kufuzu hatua za fainali katika michuano ya kombe la klabu bingwa, na huku ikiwa na mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele.